Mtazamaji, kiukweli sio kwamba labda tunapiga story. Kuna watu wengi wameshajeruhiwa, japo wengine hatuwezi kuwaonyesha katika tukio hili, lakini tunataka kuna bwana mmoja, naomba basi aweze kuzungumzia kwa ukaribu zaidi swala hili hapa. Anaye amejeruhiwa kidogo, hatuwezi kusema sana kwa sababu anaweza kuongea, anaweza kuwawakilishia nyie mnayemtazama, anaweza kuwakilisha ujumbe kamili kwamba kumetokea nini, au sio? Ndugu yangu, njoo sogea hapa kidogo. Vipi? Tatizo gani? Tatizo la hapa, nilikuwa kwenye msiba wa ndugu zetu Kalanga. Ndio. Ulipofika muda wa malaloni. Ndio. Kalanga wakambeba akiwa na mwanaye akipambanisha kulingana na mambo ya usanii. Ndio. Kwa jina sitamuelewa tu vizuri. Baada ya hapo, ndio, punde si punde ikatokea kutokea, tukaona nyuki wamesambatika mji mzima. Ndio. Yeah. Wakaanza kutuelemea na ukaniuma katika mdomo wangu na kichwa kinauma mpaka sasa hivi. Lakini mdomo wamekuuma kweli? Na kweli wameliuma kweli. Punguza, shusha kidogo hivi mike. Mtazamaji, kweli nyuki wameweza kumshambulia kama unapomwangalia. Kama ilikuwa ni serious. Tazama. Labda aendelee kutupa historia ama ukweli kuhusu swala hili kwa siku hii ya leo imeweza kutokea hivi. Sasa, kwa hiyo baada ya kuwa nyuki wamekushambulia katika sehemu ya mdomo na kichwa, mpaka hivi sasa unajisikiaje? Mpaka hivi sasa najisikia mwili unauma. Ndio. Yeah. Kichwa kinauma. Ndio. Yeah. Na hapa nilipo nimepata mkasa, nikapoteza simu na mpaka sasa sijaiona, na inaipigia simu haipatikani. Yawezekana hiyo simu ime toa betri baadaye ikazimika. Bongo phala lokha. Phala kisu ba. Le sarwa. Bengwe. Saya kari khotu. Amma. Dodo awenja.
Yano kala ha ole ma de to ni nyana omo Mana ni ke ha nanga ni goma Kone goma Di sima dawa ya ni naga ya Se mana ngu di ni kan piga Nah ni Pes Mba da kan Angara jinsi watu walipo tawanya kwa nuki kwenye msiba wa karanga Ha, nuki wavuruga Nuki wavuruga Mazishi ya karanga Ya karanga Ili mwachukua kiwa nasambao na kimbie Tuenda sasa kule kule